tukiasema ni ukweli. Juzi nimesema huyu mheshimiwa Menje hawezi ku articulate issues za Kimasai. Na ndarudia hivyo. Kwa wale panel la gorgo wanu. Masai issues will be clearly articulated by Masai people. Your Excellency, these people here, how watu hawa hapa mnaona? They have been terrorized, stigmatized. Baka juzi walikuwa wanapigwa na mabunduki. Hata mheshimiwa Sakuda alikuwa anaenda kusaidia hao. Hadi kwa sababu hawajasimama, kwa sababu ni wachache. Ni wachache lakini Mungu alitupatia inchi. Na sisi ni watu wakarimu. Wakarimu sana, we are very hospitable. Tumealika watu wote hapa, wayevage. Hata mzee mmoja alisema, ujeni mfanye biashara lakini siasa muache. Hii viti ni ya Masai. This is our land. We must stand firm and defend our lands and territories. Wakati ya kuninyang'anya ile mashamba yote. Ile kitu ambayo inakuja sasa mheshimiwa Prime Minister ni umaskini hawa Masai. Ile ng'ombe yao yote ambayo inakula pale. Inakula pale hivyo kidogo. Haitaki kula mahali nyingine. Yuko mtaro kubwa hapo hivi ambaye inavunjavunja ng'ombe zetu. Kwani wa Masai are the people, children of a lesser God? Kwani sisi ndio tumekuwa target ya kila mtu? Juzi rafiki yangu ambaye yuko hapa hivi ambaye ni chair of governance alikuwa huko Kakamega, akasema the Mulembe nation. Sisi wa Masai tukisema the Masai nation kwa nini dabu? Hakuna. Juzi tulikuwa kwa Wakamba, tulikuwa kwa professor Kijidengala majini ya Kibwana akasimama akaongea Kikamba. Akaanza kusema vitu mingi kuukanisha watu wao wote. We have serious issues. And this BBI now has given us an opportunity to be able to say everything that is ailing us. Mimi nashukuru sana Mheshimiwa Prime Minister na rais wetu mpendwa, kwa sababu umetupatia nafasi ili tuweze kuzungumza zile vitu zote zinatusumbua hapa. Katika Kenya hii ukiangalia hapa Narok, land use policy has been violated. Hakuna mtu anapata kitu inaitwa change of user. Lazima upitie sheria. Unaeka, unajua, tuongee ukweli. Because the problem with so many people, they cannot handle the truth. Ukiangalia kama ni maneno ya food security. Hii mashamba yetu yote mkichukua hapo, watu watakula nini? What will they eat? Watu watakula nini? Hii mashamba yetu ni agricultural land. Na juzi nilisema, they must remain as agricultural land. If you want to subdivide it, go through the process, the legal process, uliza neighbors wako kama utabadilisha wakubali, then change it. But don't just come and circumvent the rule of law. Kwa sababu, ati unaeza. Hii watu wetu saizi, Your Excellency. And you know, Your Excellency, I want to remind Kenyans that as long as I live, I will pursue justice for these people for the rest of my life. That is why I was elected as a leader. Mimi sikuchaguliwa kama kiongozi niende huko tu nifurahi. Nilichaguliwa kwa sababu ya shida ya Hawa. Shida ya Hawa. Waambie. Na sasa baba, ukitaka tu twende vizuri na hawa Masai pia, tafadhali ita hata kitu ya kwanza ile ambayo inafanywa. Sasa hizi pesa ikigawa hapa Kenya, na niwaeleze ile population census ambayo inatumika ni ya 2009. Wa Masai sisi wote tuko sasa hizi hapa Narok County, we are 1.15 million people. Tunatumia second generation formula. Katika hiyo second generation formula wanatumia population ya 653,000. Your Excellency, hata wakibadilisha hiyo moja tu, just one population census iende 1.1 million, Narok County will get 8 billion shillings. So ndio niweze kumwamsha governor, ngoja kidogo na mwamsha mkubwa wangu hapa hivi ndio niweze kumaliza. I want to summarize like this. Wajala bayani kulala armasai.
Remember Yolo Dado? What a living possession. When I said that, let's show you about that. I say, BBI, Nigga Motagra Masai. Kiyona oral chamus, but you will come as someone talk about this year's due back here 290 constituency. What Eka Moya in Guinea 291 to Patel Chamus? For Masai, you can do eyes of butter. Okay? Na, musho, na ni muhimu sana, ndio ni muamushe kiongozi wangu ambaye ni James Orengo. Ile mashamba yetu yote kama hii ya Narok, ile ambaye ikoko kwa park. Ile mashamba ambaye, hata hawa viongozi, kuna viongozi hapa ambaye amekuja kununua. Hata pengine atoli ya kuna shamba, huko Masaini. Ukinunua, wacha iwe ni ya nini? Njia ya wanyama wa pori. Unajua huyu atuali ni rafiki yangu sana na ameenda ameishi kwa Masaini lakini amefuata sheria za Wamasai. Akitaka uongozi anaenda huko Mlembe Nation kutafuta, si ndio? Hata yeye ndiye ameniambia hivyo. Amenishika mkono akaniambia kijana yangu, ambia hawa Masai mimi nikitaka kiti naenda huko Western kutafuta kiti. So msimame imara. The truth shall always set you free. Nikimalizia nataka kumkaribu. Oh, wacha nimpatie kwanza utende.